Hello. Ni nyumba ndogo, so mi atoke alafu mimi ndio niingie. Tuwezi kawawili. Hatuwezi kawawili, hivyo ndo nimesema. Mari. But si unajua na Mari. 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 Hey, jambo. Uko salama? Hey, sasa nauza majacket hapa. Na wewe kwa sababu ningetaka ununue hii fur coat. Kwa sababu inaonekana ni kama unagoja mtu hapa ili muweze kuenda faa na yeye. Na kwa bado kufa. Sitaki jacket. Okay, hii ni unataka fur coat. Hii in case mtu akose kukupatia pesa unaweza mpeleka kotini. Hizi zina kaumianua kwa nini? Kwa hanging line ya watu huko nje. Ah, ni zangu za kuuza. Zangu za kuuza. Sisi la nuga vivino. Wewe usinianike tena nini? Sasa hii nayo inakuuzia inaitwa denim. Inaitwa denim. Denim. Eh, inakuuzia 5000. Haya, hii nayo ndo nitakuuzia 300. Hii na usionge. 300 na usionge. So 300 na usionge. Ziko hivyo mbili. Leta 1500. Lakini simu yangu. Haya, ninaona kama ni haka. That's right. Haya, wewe ni tabom. Wewe ni wa kicheko. Sasa unasema that's right. That's right. Sawa. That's right. Hey, unagoja mtu? Hapana. Na mimi ni haso tu. Najaribu kuzisukuma nyone kama zitauza. Unajua sasa kulikuwa na msimu wa baridi. Kulikuwa na msimu wa baridi. Sasa baridi imeisha na nilikuwa na stoko. Sasa najaribu kuzimaliza. That's right. Tabom. Hebu chaka ile kichako yako. Acha ni tutaongea. Chaka ile kichako yako niende kidogo. Ndio hiyo. That's right. Mari. Babe, hi. Yani huko chomo anajua. Eh? Kutoka binguni ulipita aje jua na mwezezo. Le. Mare. Mare. Tuko sawa. Ah, Desagu. Ah, ni aje. Ah, jambo. Ah, sawa. That's right. Aya. Usi mjui. Ah, iko mjui. Yeah. Aiko mjui. Aya, that's right. Na mimi tu ni kazi hapa hivi. Tunaona. Eh, ninauza. Wananunua hapa mbele. That's right. Hii nakuuzia. Unajua hii ile iko na manyoya. Hii iko na guo ya hii. Ah, si tuko sawa. Ah, ungenunua hii in case ukue na uoga siku moja ukua na yeye unaweza mudefend nayo. Ah. Eh, ni fact. Acha kushika. Hii hata ni fifth hand, si second hand. Tena si tuko sawa. Sikatai. Haya basi nunua haka na usiongee. Si huwa tupai official. Nunua haka na usiongee. Hii. Hiyo hata sasa umeangusha simu. Sasa si bei yake imeanguka ikaisha hata buri. Nunua hii. Lakini haka kana tai. Exactly. Haka nako. Unaona hii ni nylon. Hii hata usikie mambo ya nylon nini kama ni chai unakunywa bila majani, hii ni nylon unakunywa nayo. Aenda ukunywe. In fact hizi ndo zimebaki. Sasa si wewe ndio umepata msichana mwingine nikamuuzia tatu, hizi ndo zimebaki. Sasa aenda utafute msichana mwingine pia. Hii iko sawa. Basi fanya hivi. Awe wachana na sisi. Si wacha nijitetea hapa JOHNARTO. Koja. Wacha udanganya. Haya shika mshumaa. Hii ni kando. Mnaweza kando nyinyi wawili. Unaangalia nini? That's right. Sasa wewe tutaongea. Baki na hiyo mshumaa. Baka unaweza ukapima nayo. That's right. Huu mzee. Mari. Huu unajua nilitaya 19 nini? Na serikali ya Moi. Mari. Na hiyo harufu ameacha hapa, hivi tuende hivi atapendi nini? Kwanza hizo nguo nakaa ameanua kwa mtu. Anaitakuwa ameiba.